merge azi în gumuzie. Haia, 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 haia. Tutulie kidogo niseme matatu. Jambo la kwanza ni hili, ya kwamba sisi tumekuja hapa sio kuanzisha siasa, lakini yule ambaye alipatiwa mamlaka ya kuendesha Kenya kupitia Supreme Court, William Ruto, amekataa kukaa kwa ofisi, ameanza kutembea na kuanza siasa kama vile alifanya 2017. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio, tukilala kazini tutakuta tena ameenda zaidi, na lazima tutembee na yeye. Kila Jumapili atakuwa kanisani, lakini sio maombi, ni siasa. Kwa hivyo hata sisi yeye ndio amefanya tutokee leo ili pia sisi tujipange. La pili, la pili, tuko na by election kule padi ya Kadara, tuko na by election kule Galiza Township na kuigineko. Sisi kama wanajubili tumesema ya kwamba hatutakuwa na wagombeaji kule mpaka Chebukati atoke IBC. Kwa sababu gani? Wizi ambao ulifanyika tarehe 9 mwezi wa 8 hasa kule mlimani ulifanywa kwa sababu Chebukati alifanya ufanyike. Na sisi sio wajinga turudi kule kama bado wako ofisini. Uchaguzi ambao sisi tutashiriki ndani yake ni uchaguzi, hello, ule uchaguzi ambao sisi kama wanajubili tutachukulia ni ule utafanyika Chebukati akitoka katika ofisi. Ya tatu, ya tatu ni hili. Tuliagizwa mambo ambayo yamesemwa hapa. Kampeni ambayo ilifanywa na UDA kwa miaka zaidi ya miaka 6 ilikuwa kampeni ya uongo, na haina maana ya kukojea siku 100 kwa sababu uongo unaonekana. Na ndio tunakubaliana na baba tukuje tuwasikie Wakenya wanataka tufanye nini, tuseme yapi. Uongo umezidi na ni mapema, kwa sababu tumeanza tu juzi. Ilikuwa tunafikiria wako na mpango lakini hawana. Na nyinyi wenyewe mtaendelea kutuambia yale kama yale tumepata leo, ili pia tuweze kuhakikisha kwamba hii serikali ya William Ruto tumeiweka katika balances na checks, ili waweze kuwatumikia Wakenya kama vile waliahidi. Hata igawa sasa mimi sina matumaini hata kidogo. La mwisho langu, la mwisho ni hili. La mwisho, sawa, tuko tumekaza lo. Sisi tuko katika Azimio kwa sababu yale ambayo yalikuwa yameagizwa na Azimio. Wakati Azimio iliwekwa pamoja na viongozi wetu akiweko Uhuru Kenyatta na baba na Kalonzo, yale maagizo yalikuwa maagizo ya ukweli kulingana na pesa ambazo zinaweza patikana Kenya. Leo hii nikimaliza, subsidy za mafuta zimeondolewa, ugali imeondolewa, lakini hatuadui hela hizo zimeenda wapi. Wamesichukua, wameanza kuzitumia kila wakati wanatembea Kenya, wako kule nje na kule kwingineko. Kwa hivyo nawashukuru kwa sababu kwa muda mfupi mmetokea. Tarehe 12 tukutane Jakaranda. Na hii mambo haya ni mambo tutafanya. Haya ni mambo tutafanya bila kuharibu mali ya mtu yoyote. Tutasukumana pole pole na wao mpaka mwisho, lakini hatutaharibu mali ya mtu yoyote. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Haya, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Kioni. Tulikuwa na mwenyekiti wa